Kwa majina naitwa Vincent Nyamberi, coach Murangasiri. Kusema ukweli kwa game ya leo niseme haijakuwa rahisi. Sasa kulingana na timu sasa hii wakipata na Murangasiri ni kama yani ni finali. Kuna wale wanangangana watataka kutoa kwa hiyo race. Lakini kulingana na mimi na strategy vile tulikuwa tumepanga nafikiri imeingiana. Sasa ni kufocus hiyo game next nacheza na Naivas na niko away. Mimi kila game na approach sasa hii ni kama finali. Juu sitaki kuteleza mahali popote. Ukilingana na sasa hii wachezaji nao vile wanajipush inanipea pia morale ya vile wanacheza. Labda ile ni kitu gani muhimu sana inahitaji sasa hizi kumalizia strong zaidi. Kulingana tu na sasa hii ni kuwa lazima tukue pamoja kama timu. Alafu tuongeleshane 1 2 3 ndio tushikane kama timu. Kulingana na mimi sasa hii although niko na injury kiasi kuna wale wana recover na nafikiria niko na hiyo depth yenye naweza piga rotation ya wachezaji. Kwa hivyo sasa hii mimi nafikiria